Pull up, Mr. DJ, shikiria, shika hapo, it's your boy Jokiz, I'm back again. Inakuwaje mambo vipi? Kuna hii research imefanywa of late, inasemekana wanaume wamepotea makwao. Wanaume siku hizi wanalala kwa mavirabu. Siku hizi mwanaume kwa nyumba umekuwa mteja hapatikani. Paka watoto walisahau, wanakuwaga na baba. Baba, niliende kazi Mombasa. Mombasa wapi? Mazena uko kwa maraya. Ulipotelea kwa virabu. Jua Masire Queen. Yani huko nje unajulikana kama mdosi, muhesh, muhesh. Vile uko na do, lakini kwako kwa nyumba bibi yako saa hii aibu zenye ziko kwa hiyo kijiji. Jua Maron amechukua kila kona. Ndio mama nani amekuja kutukopa. Sababu wewe unataka kutumia bibi yako do, unaona atajisaidia. Nikawa atajenga maploti. Na mse una udo unalipo mshahara uko nayo. Lakini kazi ni kukobolea mademu mabed sita. Kila estate uko na Sire Queen msee. Enye umerudi kwa hiyo nyumba. Rates ni 4. Na hakuna mtu anaweza kuuliza swali. Sababu utafukuza huo bibi. Unamtekia advantage juu yuko job, juu yuko poa. Ama ushamzalisha watoto watatu ama wawili. Unaona hawezi enda mahali. Boss. Hiyo ndio ilikuwa agreement yako na yeye. Senye mlioana. Watu walikuwa wengi, wagemwa, walikuwa na pesa, pia akakupenda na bado ulikuwa hasra. Saika pesa kameingia. Badara mkule na yeye muenjoy. Wewe ni Masire Queen. Wewe zota tu hivi kidogo msee. Ndio utajua huo Masire Queen si mama yako ama sister yako. Ah tu huyu unafanyia hivi hata wajuangi ama wanakuanga na baba wakikuwa kubwa. Hata ikumbuka kuna kuanga na mjango kae, eh? Hata ikukumbuka. Tumeona mambo mingi msee. Mother akigojeka, helicopter inatoka Nairobi, all the way, inachukua mama inampeleka either Agakana ama Nairobi Hospital. Lakini mzae anapelekwa dispensary ya Gekonyo hapo. Haukukua sanyo walikuwa na kuhitaji. Bibi atakuwa nangi, na akipata kijana hapo, unaweza kumdhirita ni vile utamua, ama utamfukuza sijui utamfanyia nini. Boss, Masire Queen washa take over. Skat msee, skat, mshahara iko juu. Lakini hata account hauna saving hata. Sasa hiyo kusimamishwa job. Hata 2 months wezi hata kaa uja na moshadha. Ocha, hauna ka kitu. Boss. Una plan ku change when? Wacha ujiga boss.